Mauzo management system, hii ni login page yake. Hapa unaingiza credentials, kwa hapa nitaingiza credentials zangu kwa ajili ya kulogin. Baada ya click hapo ingia, inafunguka ile page, ile application yenyewe. Application ina navs 4 ambapo kuna bidhaa store, watumiaji na mauzo. Bidhaa ni sehemu ambayo unarekodi bidhaa yako. Mfano tuseme labda jina la bidhaa yangu ni dawa, au utaandika dawa, bei yake labda ni 2000, na kiwango cha chini, hiki kiwango cha chini ni kiwango ambacho kikibakia store unapata kama alert, baada yake inabadilika, inakuonyesha kama vile kwamba bidhaa fulani inakaribia kwenda mwisho, labda tuseme ni 10. Baada ya hapo utakuja click hapa kwenye hifadhi. Kiki kwenye hifadhi itakwambia imefanikiwa kuhifadhiwa. Kisha utaiona hapa imetokea dawa kiwango 10, bei ni 2000. Sasa baada ya kusajili bidhaa, sasa utakuja sehemu ya store. Ukija sehemu ya store, unaona hii dawa hapa ina alama nyekundu kwa sababu kiasi chake ni 0. Kwa maana yake ukiona hii alama nyekundu, maana yake kwamba bidhaa yako iko chini ya kiwango ambacho ulichokuwa unataka kifikiwe. Kwa hiyo inakuwa ina alama ndani. Kwa hiyo ukishaona tu alama nyekundu, ujue kabisa kwamba inabidi uongeze hiyo bidhaa. Kwa hapo utakuja kwenye hii drop down, utaklik hapa tulisajili dawa. Then utaweka idadi ambayo unataka kuongeza, mfano 20. Kisha utakuja kwenye hii button hapa, ongeza. Ukiklik ongeza, utaona ile alama nyekundu imetoka na imekuwa na kiasi 20. Kwa hapa ni sehemu ya store. Hii store ni sehemu ambayo inaonyesha kuna kiwango gani cha bidhaa, kiasi gani cha hiyo bidhaa bado kipo. Kisha baada ya kutoka hapo, utaenda kwenye sehemu ya mauzo, ambapo katika sehemu ya mauzo hapa kuna boxes kama 4, ambazo hizi zote unaweza ukatumia. Kama labda mteja anataka vitu vinne tofauti, unaweza ukaingiza mauzo yako kwa mara moja. Kwa mfano kama hapa utaanza dawa labda mteja anataka 4, kwa utaklik utaweka 4. Baada hapo utakuja kwenye hifadhi. Ukiki hifadhi itakwambia fanikiwa kuhifadhi. Na hapo ukija kiangalia, utaona imeandikwa dawa 4. Kwa sababu bei yetu ni 2000, kwa hiyo malipo hapa itakuwa ni 8000, na hii pia inarekodi muda starehe ambayo hiyo hayo mauzo yamefanyika. Lakini hapa katika kipengele cha mauzo, kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni cha muhimu, unaweza ukatafuta mauzo kwa kupitia bidhaa. Mfano unaweza ukasema dawa, kiki hapa dawa, ukiklik tafuta, manake itakuletea kwamba mauzo ya hiyo dawa peke yake. Mfano idadi ziko 4, malipo ni hiyo hapo na tarehe. Kwa hiyo manake kama zingekuwa ni nyingi, mfano tuseme nondo, tafuta. Okay, nondo hakuna. Panado, tafuta lenye. Okay, hakuna. Amoxi, yeah. Kwa hiyo manake inakuonyesha kwamba kuna bidhaa ambayo imeuzwa hiyo, kwa hiyo bidhaa tu imeuzwa. Kwa maana kama tungekuwa tumefanya mauzo matatu manne ya bidhaa hiyo, manake hapa ingeendelea kutokea na ukapata jumla yake. Nasema tafuta. Okay, fara turudie tena, tuseme dawa pia tuuze nyingine tatu. Iki hapo hifadhi. Okay, kuhifadhi. Kwa hiyo kija hapo ukisema tafuta dawa, utaona idadi ya dawa 7, malipo ni 14,000. Maana yake kwamba yote yamefanyika kwa tarehe moja, zote kwa sababu ni tarehe moja. Lakini pia unaweza ukatafuta kwa kutumia tarehe. Mfano nataka kupata kujua kwamba labda kuanzia labda Juni tarehe moja mpaka labda leo tarehe 22 Desemba, je, nimeuza bidhaa zipi? Hapo utaona jumla yake kwamba bidhaa ulizouza ndani ya huo muda na jumla yake ni hivi hapa chini, kwamba ni
191,184. Kwa hapa kuna bidhaa tofauti tofauti. Kwa unaweza pia ukasema kwamba sasa unataka kutafuta labda je, dawa nimeuza kutoka tarehe hii mpaka hadi tarehe hii, je, kwa dawa tu peke yake au kwa bidhaa moja tu mauzo yake yakoje? Utakuja hapa kwenye tafuta tarehe na bidhaa, ukija kuklik utaona itakuletea hapo. Lakini pia hizi taarifa una uwezo wa kuzichapisha. Kwa ukija kuklik hapo kwenye chapisha, kiklik utaonekea kichwa cha nyaraka, kwa utaandika labda mauzo wiki ya kwanza, hicho ndo kichwa. Okay, utaweka maelezo mafupi kama unao, utaandika nyaraka ya mauzo wiki ya kwanza, enter, click okay. Alafu utaweka jina la nyaraka, tuandike mauzo wiki moja. Kwa hapo weza okay, hapo tayari itakuwa imechapishwa. Kwa hiyo hii itakuwa in form ya PDF, tutakuja kuiona hii nyaraka baadaye itakapo sehemu ambayo iko saved. Kwa hiyo hapa unaweza ukafanya ukatafuta sehemu mbalimbali, lakini pia unaweza ukafuta mauzo kama umekosea, na ukifuta kwenye store inaongezeka. Na unapofanya hapa mauzo, kila unavyouza manake idadi ya store inapungua. Mara kwanza dawa hapa zilikuwa 20, ila tuliuza dawa 7, ndio maana sasa zimebakia dawa 10 na 13. Pia sehemu nyingine watumiaji, katika watumiaji hapa unaweza ukafanya usajili wa mtumiaji mpya, lakini hapa kuna hali au cheo, ambapo katika hii hali au cheo kuna msimamizi na mtawala. Kwa kama ni mtawala, manake kuna each button ya logs. Hapa kwenye button ya logs inaonyesha kwamba vitu gani vilifanyika kwenye hiyo system. Mfano kuna hii hapa, kuna kuongeza bidhaa, kwa hiyo inaonyesha kwamba ameuza amox 10, ameongeza dawa bei shilingi. Kwa hiyo manake kila kitu anachokifanya mtu kinakuwa mtumiaji wa anavyoingia kwenye hii system, manake kunakuwa kuna logs ambazo zinakuwepo kwa kila kitu kinachofanyika, kinaacha taarifa kwamba huyu mtu amefanya kitu gani. Kwa hiyo ni rahisi kujua kitu gani kilifanyika, hata kama alikuwa amefuta huku. Lakini pia na yenyewe unaweza ukachapisha, lakini pia unaweza ukatafuta kwamba labda kwa tarehe fulani, kwa labda kwamba tarehe leo, je, kuna matukio gani yalifanyika. Kwa kwamba inaonyesha kwamba kulikuwa kuna bidhaa, tendo ongeza, kitengo bidhaa, store mauzo, ni zile ambazo tulikuwa tumeongeza, ambazo tuliongeza bidhaa. Na hapa inakupa jina la mhusika ambaye ni username yake. Kwa leo ongeza dawa ambayo bei yake ni shilingi 20, pia kaongeza dawa 20 kiasi, tukauza dawa 4, lakini pia zikauzwa dawa 3, na muuzaji mhusika ni Dibu Nole, ambao ndo username ambayo nimesajilia, ambayo nimeingilia. Kwa unaweza pia ukachapisha na ukatafuta, pia utatafuta watu, mfano unamtafuta hapa, wapo wawili, Bunoliwani tafuta yeye, alitumia system tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa pia kuna hizi batani zote, lakini pia unaweza ukafuta, lakini pia unaweza ukachapisha. Mfano hapo kiklik cha nyaraka hapa, tuandike tu logs. Click OK, tena tunaandika logs. Okay, logs. Kwa hapa inakuwa imemaliza, kwa hapo unafunga. Kwa hiyo ukija utakuja kwenye folder huku, kwamba ukisha save zile taarifa zako unakuja kuzikuta kwenye folder hapa. Kwanza kuna ile moja tuliandika logs na mauzo wiki 1. Katika ya mauzo wiki 1, kwa hiyo unaona katika form ya PDF kwamba nyaraka ya mauzo wiki ya kwanza, jumla ya idadi, kwa hiyo inaonyesha hapo kadi ulivyochapisha. Lakini pia ukija hapa kwenye logs, kiklik na yenyewe itaonyesha kitu gani ulichochapisha. Kwa kifupi, system hivyo ndivyo inavyofanya kazi, na lengo lake kuhifadhi nyaraka
za mauzo. Asante.